Bungeni tukuarifu na kile ambacho kilijiri mchana kuambatana mchujo ambao unaendelea bungeni hivi sasa, ambapo waziri mteule wa Wizara ya Mazingira Eden Duale ametetea hatua ya serikali kuwapeleka wanajeshi kwenye maeneo mbalimbali wakati wa maandamano, ingawa amesema kuwa msimamo huo haukuwa wake binafsi. Duale amepigwa msasa na wabunge pamoja na mawaziri wengine wateule kwa siku ya pili na kusema atawatimua walionyakua misitu nchini. Daniel Karioki na taarifa zaidi kuhusu msasa huo unaoangazia vile vile waziri mteule wa Wizara ya Maji Eric Mureithi, ambaye amesema ana utajiri wa shilingi milioni 31 na pia hana gari hata moja. I Aden Bare Duale do swear. Kwenye kikao cha siku ya pili kuwapiga msasa waziri wateule Eden Duale ambaye ameteuliwa Wizara ya Mazingira, alikabiliwa na kibarua kuelezea ni vipi wanajeshi walifikishwa kwenye mitaani wakati wa maandamano alipokuwa kwenye Wizara ya Ulinzi. Why did I deploy KDF? I did not deploy KDF. The framers of the Constitution put Article 241, 3B and 3C in the Constitution. Duale pia amesema yuko tayari kuhakikisha swala la tabia nchi na misitu nchini limeangaziwa iwapo ataidhinishwa kama waziri. People who have grabbed land, especially Lulua Forest, and they are public people, there are some of them in high government offices and others even in parliament. Could he share with us who those people could be so that we also know that maybe where we are sleeping is maybe not a forest? If this house approves me, In the first 30 days, working with the Minister for Lands and other government agencies, a number of titles, including and belonging to big people in government, some of them members of parliament, will be revoked. Kwa upande mwingine, ole wako ikiwa wewe ni mkiritimba wa mbolea. Kwani waziri mteule Wizara ya Kilimo Andrew Karanja ameapa kupambana nawe atakapoingia kwenye wizara hiyo iwapo ataidhinishwa. So the cartels, we always thrive when our production is not meeting our demand. So one of the measures to actually talk about the sugar industry is what do you need to do in order for you to improve on production. You close the gap so that you are able to manage the quantities which are becoming into the country. Haya alijiri huku waziri mteule Wizara ya Maji Eric Mureithi mwenye umri wa miaka 32 akielezea kuwa atahakikisha kuwa maji kwa kila Mkenya imeafikiwa kama ruwaza mwaka 2030 inavyopendekeza. The Kenya Kwanza government is going to realize one of the key pillars on building of 1000 dams. And what is the status right now? How many dams have you realized right now? We have the same thing happening year in, year out. I would like to be a change to that if approved by this house, because I don't believe in active maintenance. I believe in proactive. Shughuli ya kuwapiga msasa mawaziri wateule itaendelea wikendi. Wanakamati wa kamati ya uteuzi wakisaka kuhakikisha kuwa wamepata ripoti watakayowasilisha kwenye bunge la kitaifa kujadiliwa na kuidhinishwa na wabunge kwa ujumla. Daniel Karioki, KTN News, katika majengo ya bunge Nairobi. Naam, na tutazidi kuangazia mchujo huo.